kuongelea nyuma, kwa sababu hii maneno vile tunasema sovereignty, kila mtu ako na haki ya kuona vile hii inaendeleshwa. Kwa hivyo watoke kwa TV, tuwekewe sisi wote, tuone wakiongea, ndio tujue nani yako na urongo na nini yako na ukweli. Ama namna gani wazee? Kwa mama hapo iko sawa sawa? Tunaambiwa tunaletewa ambassador. Alozaguri ambassador. Hadi ndiye atakaa chini katikati ya Raila na Ruto waongee. Nigeria kuna pigano na buduki. Waje sisi hapa tutapigana na mawe. Obasa njoo kwao ni buduki. Halo. Nigeria kuna pigano na nini? Na buduki. Na ambassador njoo ajasuluhisha hiyo. Sasa anakuja kusuluhisha yetu ya mawe. Akwenda huko. Akwenda huko kwao. Kwanza aenda asuluhishe mambo ya buduki kwao ndio akuje sasa hapa. Sisi shida yetu ni kidogo. Usione kajiti kako kwa macho ya ndugu yako, usahau kimundi iko kwa macho yako. Abasa njoo wako na mundi kubwa kwa macho. Watu wanaugana na buruki. Watoto wamekuwa updated huko. Na hajasuluhisha, alafu tunaambiwa anaweza suluhisha. Shida ya Kenya. Shida gani? Hata sura yake peke yake haikai nini?